Na mtazamaji, kama tulivyokuwa tumekuarifu hapo awali, ni kwamba tutakuwa naye waziri wa uchimbaji madini, wizara ya uchimbaji madini, bwana Najib Balala. Karibu katika studio zetu. Asante sana. Bila shaka. Na tungependa kwanza, swali la kwanza ambalo tukiweza kukuuliza bwana Najib Balala ni kwamba wizara hii imekuwa sasa inajisimamia kivyake. Na hapo awali ilikuwa katika ilikuwa chini ya wizara ya mazingira. Sasa tunataka kujua, je, kwa vile sasa wizara hii imeweza kujisimamia kivyake, itakuwa na manufaa gani kwa Mkenya na haswa kuhusiana na swala hili la madini humu nchini? Kwa kweli, kwanza kama serikali tumeamua kuwa tutaunda serikali wizara maalum ya madini na kufanya uchunguzi wa madini. Kwanza tunasikia kuwa kuna madini yanapatikana, tumepata madini tuseme petroli, gas ama makaa. Lakini yanasemwa tu. Na pia kuna mengineo ambayo yanapatikana na hayajulikani. Tukasema kama serikali tutaunda wizara mahsus kuanza kufanya uchunguzi. Kwanza, jambo la kwanza nimesema leo nitafanya ni kwanza kupiga taswira ama kufanya picha inaitwa mapping, kujua madini aina gani yanapatikana chini ya ardhi na kwa kima gani na kwa thamani gani. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo tunafanya. Pili, yoyote atakaye kufanya kazi ya kuchimba madini, kuna nidhamu inafuatwa. Nidhamu ambayo itakuwa inapatikana wazi wazi bila kuficha chochote. Na pia kuna nidhamu ya kupata leseni hiyo. Bila shaka. Kwanza, kabla hujaweza kugusia swala hilo, tukuulize tu, tuna hapo awali leo ulisema ya kwamba mnatengeneza mikakati ili kuweza kujua madini yako katika maeneo gani. Na kama ninavyofahamu kwamba umeitisha karibu takriban bilioni 5 ili kuweza kufanya kushughulikia swala hili. Hasa tukiangalia pale Kenya ilipo kwa hivi sasa, swala hili je, lingeweza kupewa kipaumbele ama tungeweza kuangalia masuala mengine kama vile tunaona kwamba katika eneo la ama upande wa elimu tumeweza kudorora kidogo. Sijui kama kuna vile ambavyo wizara yako ingeweza kufanya ili kuhakikisha ya kwamba tunaweza kutumia pesa katika hali ya upungufu na tuweze kushughulikia masuala mengine. Kwa kweli ikiwa tuna wizara ya madini na hatujui kuna rasilimali gani, tutaweza vipi kuchimbua? Na ikiwa madini yatakuwa ni rasilimali muhimu ya kubadilisha uchumi wetu na kuendesha nchi yetu mbele, basi jambo la muhimu kufanya kwanza ni kuchukua picha hiyo na kujua kuna kiasi gani na tathmini gani kwa mizani ya kujua kima gani na pia thamani yake. Kwa hivyo ni kitu muhimu. Kwa kweli inatahitaji bilioni 5 kufanya hivyo, lakini tunaweza kufanya mikakati ya kusongeza kwa miaka miwili au miaka mitatu. Pia tunaweza kutafuta mbinu ya kushirikiana na private sector ambao tunafanya public private sector partnership, ambapo tutaweza kushirikiana na wao bila sisi kulipa, lakini kutafuta njia ya mkopo rahisi ama ya riba ya chini ya kuweza kufanya mradi huo. Kwa hivyo kuna mikakati ambayo tunayaangalia, tutayapima, tutaangalia kuzingatia kwa manufaa ya nchi itakuwa gani, halafu ndio tutaweza kutekeleza jambo hili. Lakini pia tuna sura ambazo yaonekana kuwa kama tuna petroli baadhi ya pahali hapa nchini, tuna makaa, tuna dhahabu. Kwa hivyo kuna baadhi ya madini ambayo tayari tunajua yako wapi, lakini tunataka kuhakikisha kwa hiyo picha ambayo ya kiteknolojia. Lakini pia kwa sasa tunasema kuwa serikali haipati mapato ya kutosha, ambapo inapotea na haijulikani, kwa sababu haina nidhamu na sheria kabambe ya kuweza kuwa rasilimali hii inafaidisha nchi. Na kwa hilo swala, pengine huenda ikawa ni kwa sababu wengi ya wale ambao wameingia nchini kuweza kuchimba madini hayo ni watu kutoka nchi za nje. Sijui kama hivi sasa vile wizara yako inajisimamia kivyake, Mkenya ama Wakenya wataweza kunufaika vipi ili kuweza kushughulika katika swala la uchimbaji madini humu nchini? Kwanza niseme kuwa sheria ambayo iliyopo sasa ni sheria ambayo imeundwa na wakoloni mwaka wa 1940. Kwa hivyo tunataka sheria mpya. Ndio hiyo mikakati ambayo tunaiweka wiki ijayo. Tutakuwa na mkutano, tutamaliza na sheria hiyo, tutaipitisha kwenye baraza la mawaziri, ije bungeni iwe sheria. Na hiyo ni dhamu ambayo tunataka kuitekeleza mara moja. Ndipo sasa tutaleta haki kwa kila mmoja. Hapo ndio tutaweza kuwa kupata ikiwa kuna mapato. Mapato mangapi yanabaki kwenye hazina ya kitaifa, mapato mangapi yatakwenda kwenye hazina ya kaunti, na mapato mangapi ambayo yatakwenda kwenye jamii ambayo inaathirika kwenye madini haya mashinani.
Hiyo ndio nidhamu ambayo tunataka watu wanufaike. Pia kuna watu wengi ambao wanafikiria kuwa kupata madini lazima iwe ya Mkenya. Kwanza kuna mambo mawili. Kwanza ni kuanza kutafuta madini hayo. Kutafuta madini ni kitu cha gharama kikubwa sana. Nitakupa mfano tu peke yake. Ikiwa unapewa leseni ya kuchimba mafuta. Kuchimba mafuta peke yake, kujaribu kuchimba, si kuchimba, kutafuta mafuta hayo inaitwa exploration. Inagharimu milioni $100. Je, kuna Mkenya ambaye anataka kutia pesa zake hapo kubahatisha? Lakini huenda akibahatisha, akinufaika, ataweza kunufaika zaidi. Lakini ikiwa hakupata kubahatika, atapoteza milioni $100. Kwa hivyo kuna nidhamu ambayo inafanywa duniani kwa watu wanapata pesa kwenye soko la hisa ambao stock exchange. Kwa hivyo wanapata pesa, so tunasema tunaweka nidhamu ambao vipi wa Kenya wataweza kunufaika kwenye uchimbaji na kwenye kutafuta kwanza exploration, halafu kwenye uchimbaji wa madini hayo. Pahali ambao haina hatari ni uchimbaji, si utafiti wa madini. Kwa hivyo tutaweza kushirikiana, tuko kwenye mazungumzo sasa kuwa tuweze kushirikiana ngapi. Tayari kuna sheria inasema kuwa 35% iwe ni Mkenya. Ujue ikiwa kuna utafutaji wa madini na ikiwa inahitaji milioni 100 na ikiwa sheria ni lazima iwe Mkenya, je, ikiwa Mkenya hayuko tayari kutia hile shaka ama kutia rasilimali yake kwa kubahatisha na asiweze, je, madini hayo yatawekwa kwenye ardhi bila kutafutwa kwa sababu ya sheria? Tutafute mbinu ya kuweza kunufaisha. La muhimu ni kuwa tutafute mbinu serikali inapata mapato, halafu serikali iweze kutafuta mbinu ya kushirikisha wananchi kwenye county na zile jamii, vipi wao watanufaika kwenye pato lile la madini hayo. Maana kunafahamu bwana mheshimiwa Rajib ni kwamba katika maeneo haswa ya magharibi kuna wale ambao tayari wameweza, tumeweza kuona hata katika taarifa zetu kwamba wanaweza kuchimba madini kama vile dhahabu na wakaweza kuuza japo kwa pato dogo. Hasa wale ambao wamezoea kuchimba katika ile migodi ambayo tunajua tayari iko, ni mwananchi ule wa kawaida yuko hana uwezo wa kuweza kuchimba kwa hali ya juu ili aweze kuuza ama kwa kima kikubwa. Sijui kiwango kikubwa, sijui we yule Mkenya yule ataweza kufaidika vipi sasa ikiwa ndio eneo ambalo litaweza kupatikana kuna dhahabu. Kwa kweli uchimbaji wa madini ni gharama kubwa sana. Haiwezi kufanywa kijua kali. Yanayofanyika sasa si uchimbaji, ni ile kukukuta kupata vumbi na kupata kidogo kidogo. Madini ambayo pale pia yanachimbwa ni kule Taita Taveta. Hii ambayo inaitwa precious stones. Vijiwe hivi vya almasi ambao vinapatikana kule. Kwa hivyo yale ni rahisi kuliko dhahabu na madini ambayo kama chuma ama kama makaa ambao lazima uende chini zaidi utoe. Kwa hivyo tunaangalia mambo hayo yote kuangalia kuwa kuna haki inatendeka kwa yule anayekuja kufanya rasilimali zake hapa, kuna haki serikali inapata, kuna haki county inapata na haki jamii mashinani inapata. Lakini mpaka tutie nidhamu palipaki. Kwa hivi mwaka jana tumesikia kuwa rasilimali ambayo imewekwa kwenye madini ni takriban bilioni 35. Na mapato ambayo serikali imepata ni milioni 21. Kwa hivyo unaona ni pesa kidogo sana serikali sasa inapata. Lakini tukileta nidhamu ya sawa na kuyapangilia mambo ya leseni na atakayepata ni kina nani, ipatikane kwa kihalali na wazi wazi, basi tutaanza kupata rasilimali kubwa sana kwa madini. Na pesa hizi zinaweza kusaidia nchi na kubadilisha nchi pia. Bila shaka, kwa hivyo tunasema kama Wakenya tungoje nidhamu ile ipate kupitishwa ili tuweze kuanza kuona manufaa kama Wakenya kuhusiana na madini ambayo ya muhimu nchini. Jambo la muhimu kwanza ni nidhamu ambayo ni sheria mpya ambayo nataka kuileta kwa muhula wa mwezi huu. Pili ni kupiga taswira ama kuchukua picha ya madini yaliyo chini ya ardhi, kujua madini yako wako wapi na ngapi, na kuweza kuwapata watu watakaokuja kuchimbua madini hayo. Ikiwa ni Wakenya tunawakaribisha ahlan wa sahlan, ikiwa ni watu wa ngambo wanakuja, lakini kwa nidhamu maalum ambayo tunaweza kupima yanayotoka ni ngapi na yanabaki hapa ni ngapi. Basi mbali na hayo ya wizara yako, wengi wanauliza, je, tukusahau kwenye siasa? Maana sasa umeingia katika hali ya utaaluma.
kwa kweli kwa mwaka kuna misimu tofauti tofauti. Mm-hmm. Na kwenye maisha ya mtu kuna misimu tofauti tofauti. Mm-hmm. Msimu wangu wa sasa ni wa kuhudumia mwananchi, si kwa nyanja za kisiasa, kwa nyanja za serikali. Kwa hivyo niko tayari kuhudumia wananchi kwa nyanja zote. Mojapo hapo awali ilikuwa kisiasa. Mm-hmm. Na nimehudumia wananchi wangu kwa vizuri. Mm-hmm. Na sasa nimepata fursa ya kuhudumia kama waziri. Mm-hmm. Tena mara ya nne. Kwa hivyo niko tayari kuhudumia wa Kenya kwa nyanja yote ambayo nitapewa. Bila shaka. Mtazamaji, shukrani sana bwana Najib kwa kuweza kunyunka nasi kwenye studio kutuelimisha mawili matatu. Na mtazamaji huyo alikuwa ni waziri wa uchimbaji madini bwana Najib Balala akitueleza mawili matatu kuhusiana na wizara yake mpya ambayo itakuwa inashughulikia madini ambayo yataweza kupatikana humu nchini ili kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya angalau inaweza kupata pato kutokana na madini ambayo yanapatikana katika sehemu mbalimbali humu nchini. Mbali na hayo ni kwamba siku moja tu baada ya tume